Wadau, muko vipi? Najua muko salama. As God always does for us every day. Yeah, take this opportunity to welcome back to my YouTube channel. This is Afabo Talks TV with your host, the host master, Afabo Kench. Leo nimetembea huku kwa streets. Kama kawaida mnajua tuki support the biz. And today, nimepata a guy, Amanda Maredi. Najua kuna watu walikuwa na complain sijai host. Already, na leo nimempata, nataka tuambie about the business, how he has been doing it, how he is taking her, na still akwambie wewe unataka kuanzia kitu kama hii, what you can do. So welcome, karibu. Thank you. What's your name? So, naitwa Veronica Patrick. Yep. Hizo ndo majina ziko kwa ID. Na kwa ID? Yeah. Hakuna ya TikTok ya umbabi? Hapana, mostly napenda kujiita Sharpie. Mm-hmm. Okay, mostly on my TikTok, naitwa Sharpie, Twitter, Sharpie, mm-hmm. Mostly. Sharpie. Like from the word sharp. Sharpie. That's amazing. Yeah. Na leo, nimesema hii biashara yako, na ni babanga tu, nikasema nataka utuambie story kidogo ulianze hii biashara nini. Yeah, kama hiyo. So, nilianza hii biashara around 2021. Mm-hmm. But ilikuwa karibu mwaka ikiwa karibu kuisha huko. Yeah. Ndo nilianza hii kazi. Yeah. And before we continue, na tuendelee zaidi, ningependa utuambie unauza which type of clothes na maybe bei yake hivi. So me ni mama focus na one line. Yeah. Nauzanga menswear only. Yeah. But for ladies pia ukitaka unaweza order tu. Yeah. So unauzanga I sell almost everything. Let me say that. Sidhani kuna kisiuzi ya wanaume. Kuna longi, kuna shirts, kuna t-shirts, kuna jersey, kuna shorts, kuna boxers, kuna pull necks, like almost kila kitu. So prices? So tuseme for instance kama jersey. Jersey na uzanga punch. Uzanga punch. Ndio hiyo kama hiyo. A moment of silence. Kama hiyo ni 500 only. 500? So vitu zingine kama trouser zina vary just kuna bei tofauti. But the cheapest trouser yenye niko nayo ni ya 700. And the most expensive one trouser, like kuna trouser 4, kuna trouser ya 15, kuna thao, kuna 12, like zina range depending na quality na pia type. Na shati? Shati, the cheapest ni 350. T-shirts, the cheapest ni 300. So, kuna kama hizi, kama hii ni 500 only. Naona ni t-shirt smart and very unique. Kuna zingine huku ndani, pia kama hii ni pia ni 500 na ni kitu smart. Mostly napenda kuuza vitu unique na vitu kali. Kuna vest kama hii, this is only 400 shillings. Na ni ile original fitting. Kuna zingine huku, kuna kama hii. Hii ni thick na ni quality smart. This is 600 only. Marebos peke. Nozanga lebo. Soja, jenzi wanapenda vitu kali. Adikali. Vitu ni most huku. So, indo nilikuwa nasema ni cheapest. This is 300 only. The indo tunaitanga? Hii ni round neck. Round neck. Indo the cheapest I've got. Hii ni 300 peke. Na ni kitu smart. Si mbaya. Pia kuna zingine kama hizi za 350 only na pia ni t-shirt kali. Wonderful. Yeah, na hii biashara ukianzia why did you start a business? So mostly ukianza biashara, watu wako na different reasons za kuanza biashara. But for me ni challenges nilikuwa napitia. At that time nilikuwa na mtoto. Na huyo mtoto anafaa kule, anafaa vae, anafaa. Mtoto tu unajua ni za mtoto. So kukaa nyumbani una pesa. Ni challenging sana. So nikaamua maybe I should start doing something. Before hapo nilikuwa nauza melon, alafu ndo nikaamua like nitafute biashara yenye at least nakaa hapo naweza kaa na mtoto nimwangalie na pia ni nifanye kazi. Ndio nikaopt kuingia kwa hii biashara ya nguo. Na nikaona juu ni biashara ni kitu nakwanga na passion nayo juu nimeionaona watu wakifanya. Na pia nilikuwa
after high school na hapo nimefanya fanya nimeajiriwa. Mm-hmm. So nilikuwa na hiyo skill na knowledge yake. Yeah. So ndo nikaopt kwanza biashara ya manguo. Mm. Juu haikuangi mbaya sana. Haya. Na ulitoa capital ya kuanzia hiyo biashara. My first capital ya kuanza biashara nilipewa na mzazi. Yeah. Ilikuwa 5,000. Mm-hmm. Hiyo ndo nilianza nayo. Mm-hmm. Na at the time nikaweza like kuangalia biashara nikaifanya igrow pole pole hadi penye imefika saa hii. Yeah. Na ulipitia challenges gani hapo ukianzia ambado biashara hivi? So nikaanzanga hii biashara, yeah, kulikuwa na challenges mingi sana. Mm-hmm. Juu one thing, kuna hiyo competition. Unajua wewe ni mtu mgeni. Yeah. Na kuna wenye umepata. Yeah. Na hawa already wako na customers wao already. Yeah. So kuna hiyo competition juu watu wengi wanakuja kwa watu wamezoea, wewe ni mtu mgeni, so before upate customer, mm-hmm, ina take time, so una grow polepole, unaendelea hivyo kupata customers wako. Yeah. Yeah. So, na ulitatua aje? Sasa unaona like mostly customer akikuja, mm, kuna kitu kama customer service. Yeah. So vile utaniserve nikikuja kwako, mm-hmm, ndio itadetermine kama nitakuja hapo the next time. Yeah. So kuna ile kinaitwa customer ikija kuna vile unafaa unamhandle. One thing, unakuwa unasalimia customer hata si akikuja unamwambia unataka nini. Yeah. So unamwambia na pia unafaa unamwelcome, unamwambia karibu. Mm-hmm. Ama kwanza unamsalimia unamuuliza habari yako. Mm-hmm. Karibu. Yeah. Alafu pia maybe tuseme akinunua kuna vile tuseme amenunua shoulder. Mm-hmm. Unajua Wakenya wapendi kununua tu bags. Yeah. Hii inakuanga challenge kubwa sana. Mm. So nika like inakuanga na tubag. Watu wengi hawapendi kuwekea customer kwa tubag. Mm. So ukinunua nilikuwa nakuwekea na hiyo kitu ilikuwa inafurahisha watu sana. Yeah. So watu wengi wanasema na kununua pale juu utawekewa kabag. Mm-hmm. Yeah. So and that what keeps you going with this business after all those challenges? What keeps me going? Yeah. Like I have a passion for this business. Yeah. Na pia imenitoa faa sana. Yeah. Na pia si mbaya kuangalia. Mm-hmm. Sales zake. Mm-hmm. Si mbaya. Mm-hmm. Yeah. Na the community within Jutukokutus. Yeah. Na government, how does it affect this business, the community? Community aje? The how does the community respond? Security vitu kama hizo. Yeah. Okay, I'm trying to mean the response of the community, like community in our support, or the government in our support, ama ina affect aje? Oh, so community ina support hindi. Mm-hmm. Kuna like penye niko. Mm-hmm. Most of the people nye nakuja. Mm-hmm. Ni customers ni wako around. Yeah. About government. Mm-hmm. Nekuja ma government inatusaidia sana. Mm-hmm. But pia watu kumbui. Mm-hmm. Kajua isumbui. Haitusumbui juu. Pia wewe za citizen. Unafu unapea government haki yake. Yeah. Ndo msisumbuwe na wao. Yeah. Ulipa tax na imekua hapo. Mm-hmm. Na si kitu imeanza jana. Right. Biashara lazima inakuwa na hiyo permit. Yeah. Yeah. Okay. Na kwa hiyo youth hapo. Mm. Ako nyumbani hakuna kitu anafanya. Anasema maisha ni ngumu. Mm. Utamwambia jama mtu anafikia kuanza kakitu. Mm. Utamwambia aje? Naweza mwambia like don't give up. Yeah. Nasemanga you can always start somewhere. Mm. Jumi nasemanga especially self-employment ndo unaonanga ikuwa poa. Mm-hmm. Na usiseme ati uwezi anza utaanza wapi. Mm. There are so many things you can do. Yeah. Na usichague kazi. For instance, mm-hmm, mi nasemanga naangalianga tuseme biashara ya kuuza meno. Mm. Hiyo biashara ina require capital kidogo sana. Yeah. So inahitaji tu a bucket. Mm-hmm. Hiyo fork. Mm. Na meron. Na melon. Mm. So no, you can start there. Shida my youth ni vile wanachagua kazi sana. Mm. Na wanataka kazi comfortable. Yeah. But mi nasemanga, mm, ndo pata yu kazi comfortable, mm, utaanzia kwa hiyo mbaya. Kwa hiyo mbaya, ndo utapata yu kazi poa. Poa. Wow. Na tukitaka kutumaniwa kwa kitu, tunaweza kupigia simu ama tunaweza fanya aje? You can reach me by my number. Yeah. 0742-789. Burudia tena 0742-789-0 WhatsApp. Mm-hmm. Eh. So, you can call me or message me. Yeah. So na now, pia nafanya delivery ukitaka. Mm-hmm. I can deliver free. Yeah. Okay, na tuambiaje kuhusu Afabotox TV?
tukimalizia. Naweza sema like you're doing an amazing work ya kupromote my jobs za my youth. Ndo at least we encourage wenye wako hapo nje wenye wame give up na life na wenye wanaona ni kama hakuna hope. We can always tell them that you can start somewhere. Pia si tulianza mahali, hatukuamka tukajipata hapa. Tulianza mahali pia sisi na penye tulianza huko kwa city. Na tumeendelea hivyo tuka grow hadi tunajipata place kwa at least. So thank you for accepting my interview. It's a pleasure. Now for you, the fan who is watching there, well, umesikia youth, mtu ananzanga just up bottom. Hata mimi nilianzia hapo chini, ndo nika grow, nikafika somewhere. I can be able to start before the camera to tell you. Thank you for watching, subscribe, comment, and like.